kama kanisa la JCM tumeingia kuunga mkono mpango wa deputy president na mke wake wa kupigana na pombe haramu katika eneo la Mount Kenya. Na wale watu ambao hawajawahi poteza mtu kwa sababu ya pombe haramu, wale watoto wengi ninalipia shule, ni wale watoto wamekuwa affected na pombe haramu. Johi Seifa Siana nyigiri yomi na yonekani doyo Niri ya siari yao manyu ile magikuwa Ariyake ni ari ya siari yao ginya matihota kakurugamu. Na hao watoto ni sisi huwalipia shule. Na niende la ugire digufuata oriadu marafuata ni dikwari ya siasa ili ya sirari kire ya kire kuonea togori ya aitu ya kuguna muikari wa Mount Kenya onanie no kutonyaho. Na kwa hivyo next week hapo karibu na kwenu utaona msafara wa JCM, utaona gari zetu zile zikiwa na mabango ya kuongea against illicit Bruce. Tutaunga deputy president Rigathi wa Gachagua mkono na mke wake angikorwo andu acio marahuthira hinya wao kwariria mwanake waku atige njohi ya guciare ni ubatie kunyitirira andu acio. Angikorwo andu acio marariria muthuri waku atigana na njohi shaifago ciana cia kwiri agenyama o muthenya ni kaba ukinyitanira na andu acio. Angikorwo andu acio marariria andu matigana na njohi shaifago masoke nyumba ine teno ugone kuga ni maratu taithia gwika crusade ona ithwe no to kumira twire andu matige joy shaibango masokerere ngai tutungate ngai athuri na atumia mokage kanithaini uyu manyitanite moko na ciana ciao. And so from today JCM church all over the nation branches zetu zote MTV ndio itaongoza hiyo campaign. Na nitawaachilia, nitawapatia pesa. And from probably next week nene yako hapa, lori itengenezwe, basi zitengenezwe, uchague team ambayo mtaanza kwenda. Mukifika Murang'a mtapokewa na Pastor Dan, mukifika Naivasha mtapokewa na Pastor Muhia, mukifika Nyeri mtapokewa na Pastor Murei. Kwanza hii Kiambu hii gutiri kundu joi ranyumo ta Kiambu hiki muri. Wala watu nimezika kwa sababu ya pombe. Families yao iko kaga iga raida. Wewe irago no pasta wa kila mtu na mwanake wito dali mono no ne arakuire ni joi sivago. Ile kani ile kazi inafanywa. And I want to thank Apostle Wainaina. Apostle Wainaina amejaribu sana pale Kabete kupigana na hizi pombe haramu. Ninawaomba kanisa la JCM mushikilie JCM TV tunapowaachilia waende mahali kote ambako tunafika. Wakipatana na watazamaji wao waongelele madhara ya pombe haramu. Na kama uko hapa ndani ya hili kanisa na wewe ukunywa pombe ambazo ni haramu, kuanzia leo uokoke kabla maini ianguke kwa tumbo. Anakiage kuyu menyai vo ile muromoini mutiredwa musiare mutikaige mutiredwa musiare rusiaro rwanyu ruthie na mbere na kuhuka. Nyitirirai deputy president wanyu na todo arare na gishigo kya Mount Kenya kuria toikaraga na kuria tukoragwo. Let us support one of our own ona ku kongi maranyitirira atongoriao nyitirai mutongoria wanyu. Ninajua nitaenda kesho kwa ofisi ya governor anipatie barua ya Kiambu. Kifika Nyeri
nitaomba gavana wa Nyeri. Kifika Nakuru nitapewa na gavana wa Nakuru. Niju yano nimekwalia mauke nienda kwa Obia nende deputy president. Niende sawa. Arali yoguo nigetha heo wira, nigetha heo Obia, dilari yoguo ndeithio, niende sawa. Dilari yoguo, your brother dagakue, your father dagakue, your sister dagakue, your mother dagakue, dilari yoguo your boyfriend dagakue. I am speaking that as a spiritual leader who is supposed to be in front of what is happening to secure our generation. And I'm a preacher of this generation. Mungu wa uzima awabariki sana. How many are going to support us? Ni wangapi watatu support? Thank you so much and God bless you. Na ninajua Mungu atatubariki. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ambia mwenzako kawage kila. Mwira konyua seibangoi. Praise the name of the Lord. I have my friend who has come today. Waina na bidiko aikaire na ye aru aikaire waina. Joroge ngume nyore thaithete waina na asoke kanitha we ukawaina. Uyu etago waina na bidiko. Uyu. Mova. Ruta. Uyu mzee rafiki yangu. Na nitha ithete mwanake uyu muthuri murata wako. Nigetha asoke kanitha uyu. But nimefurahi sana. Nili adai wa Njoroge amu weta. Au goi wego. Uyu kusoka kanitha. Uti mulute kusoka. Nuhigwa kandu makiuga. Nuhigwa kura kandu makiuga kandu maturu oneda. Taru kika iwa jaja na adungu. Makiuga yake dumare ya kia maturi ya da. Weno kikura gira. Uyu gucoka kanitha gutiri mundu utangicoka nyumba-ini yaga na ni mutongu na ni akiri family wadada hai leta hiyo mike uyu aseme tu bwana asifiwe tuigwe tu ati ni waina-ini wa bidiko uroga mwathani agocwo nuno ruratora bwana asifiwe maheni mwathani agocwo Namugeithie muri othe muri ega. Mofa mdadi ole ni dadi wakwa. Mena bishop wako haha. Na athuri ingi anene. Apapasi akeigati. Othe he andu twakoragwo naho na handu uguo. Matianjirire kuria mathi no ndimaceretie muno. Thutha wa kumaceria muno ndirerirwo. Bishop no manyitite guoko akamarehe guku. Nitauga ni wega tondu nitiramenyire gacira na kuma omuthe tariki cio muthe diwesire heka undu ndideka kanene gukira kurugama na ngai omuthe ni kurugama na ngai na ndetekira gutwika omwe wanyu na ndetekira kuria guothe ndikoragwo njugage ngai ni muhoti tondu ndutete kunene muno ndarika mundu kari gatari kiene ta muhunjia wa kiroko ni andathimire muno auga ati onoke gakorwo ukioneka wika mundu kanini utari undu uyi utari na kindu wina kio utari kanya muinyiteire ngai arugamaga nawe kuma hindi iyo na kwi muthenya umwe ugoka ugocithie ngai urugamite hauguo ndarugamio muthi uge ngai ni muhoti ndaoyaga kibandi uguo nikio muigua gitwaini na bidiko ndoyaga kibandi uguo nigetha hote kuoya wira wakaciu umuthi uyu tondu gukiaria muno umuthi uyu ndina kamboni yakwa niwethambagia kuu bidiko Eto umsavi cleaning services na ndeda bagyo makaboni mage maige na mamoros na maofisi nega na ile kai ndo wa hawa ginyetia na ndijoni ko dwara kunene thank you muno bishop amen uyu mtu nimemtafuta sana are thaga ndo akoragia ndo atiriri andu mathire ko arero mathire kanitha aro ga kinya mofam arero niwe wikara hari abere arauga ko the mathire kanitha Na noni ndiye tuoja. Ona nireka atia. Na huyu mtu ametushikilia sana. Amesimama na watu wengi. Hata kwa kina mofa mnyumbani. Ameshikilia baka mama yake. Huyu ni mtu mzuri. Na hivyo ni tuwa kwa mukira guku. Na nijuwe ni mumira kuhono kwa niyo guku. Nwale hebi ya siya mtu wa ikubi. Sigano. Dinashio.
Sigano. Kona sigano. Ya tene gi oke go mebere ya na ni de oka. Ati okwenda sigano. Ora gato e mi mutu abia sigano. Praise the name of the Lord. Eni. Okinya huko murangano kuingira huko na imutu. Na amenunua peru mbili sahi mpigeni makofi mazuri. Amen, amen. Riwa na ndogothie kuraihu. Ugikara mari. Mudu mota ne oke brotherhood ukai mamukire mudu agicuka ukai. Ukai mutru wa me brotherhood mamukire mudu ya agicoka muciye. Asiari kamukira inanga thonie mwana wanyu tondondura. Mutia mukira maina ina. Na riu ucio danegera mofam. Ai igikaga maina ina gukuringi. Mofam ni ukajira kuria maina ina thini. Praise the name of the Lord. Huyo nimempatiana kwa mikono ya Mofam. Mofam kaigua maina ina ndaroneka ringi. Mumuige hau ucio. Njoni ya kumutaithia muno na nimugutaithania nake. Na njoni ya kurehe nginya family yake. Hallelujah. Pigieni Yesu makofi mazuri. Amen. Ambia mwenzako, I will win my battle.